Jioni. Asanteni sana. Tumekuja Kirinyaga. Leo niliamua kukuja hapa Kirinyaga. Anasema leo tunapeleka tumeleta mama nyumbani, mna furaha? Juzi tulikuwa Nyeri. Jana tulikuwa Kiambu. Leo tumekuja Kirinyaga. Walisema baba hawezi kupanda mlima. Amepanda hajapanda? Amepanda hajapanda? Tuna furaha tele kufika tena siku ya leo. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa Kiswahili inaitwa saba saba. Saba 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 na saba, sio? Ni siku muhimu sana katika historia ya taifa letu. Siku ya leo miaka 31 iliyopita, siku ya leo miaka 32 iliyopita, tulikuwa Wakenya. Siku hiyo ilikuwa giza kubwa sana katika taifa letu. Siku hiyo ndio sisi tulikuwa tumeshikwa, mimi, marehemu Charles Rubia, marehemu Kenneth Matiba. Tulishikwa na serikali ya Nyayo siku hiyo, tukawekwa ndani. Manake tulikuwa tunasema tunataka multi-party ili vyama ziwe katika taifa letu, baada ya Wakenya wengi kuumia. Wengine walipigwa katika Nyayo House, wengine walipelekwa magerezani, wengine walikuwa na wawa, ili Wakenya wawe na uwezo ya kuunda vyama vyao. Tulisema kama ni mbaya ni nini? Kama ni mbaya ni nini? Tukasema sisi hatuwezi kukaa katika giza kwa milele na milele. Kamatiba alipata stroke katika jela alipopelekwa huko, baadaye hiyo iliharibu maisha yake. Chazubia baadaye akapelekwa akafanyiwa upasuaji, hata sauti yake ikapotea. Na mimi vilevile nilikuwa kuko ndani, ilikuwa yayo mara ya tatu ya mimi kurudi jela. Na 82 mpaka 88 nilikuwa ndani tena. 88 hiyo nikarudishwa ndani mpaka 89 tena. 90 mpaka 91 nilikuwa ndani. Lakini baada hayo tukalazimisha serikali ya Nyayo kufungua mlango wa Kenya waweze kuanzisha vyama vyao. Leo tuko na Jubilee, tuko na Kenya, tuko na Ford Kenya, tuko na ANC, na tuko na UDA, tuko na ODM, tuko na Wiper kadhalika. Hiyo ndio demokrasia tulikuwa nataka. Na vilevile sasa tuko na Azimio la Umoja, One Kenya. Nikisema Azimio semeni inawezekana. Azimio, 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 ndio sababu tumefika siku ya leo kuambia nyinyi andu wa Kirinyaga ya kama kumepambauka, kumekucha. Jogosha wika mara tatu, amuke ni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Tulisema Kenya iko tayari kwa mabadiliko. Tunasaka ukombozi wa tatu. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ikamaliza ukoloni.
Kombozi wa pili ndio hii anaambia nyinyi ilileta katiba mpya. Sio? Na ikaleta ugatuzi, sio? Sasa kombozi wa tatu na wa mwisho ni ya uchumi. The economic liberation of Kenya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Na mama mko wako tayari? Baba endelee siendelee? Endelee siendelee? Angapi anasema baba endelee nione kwa mkono? Hiyo ndio sababu tumekuja. Huyu mama Martha Wangari Karua tulikuwa naye kwenye hiyo harakati ya ukombozi wa kwanza pili. Yeye ni mama shujaa. Harudi nyuma. Tukisema tudie na mbele. Tunaenda. Sio? Ndio sababu mimi nimeweka yeye kama mgombea mwenza wangu. Sasa munaunga mkono? Unaunga mkono? Tunataka kuongoza wa Kenya katika harakati ya ukombozi wa tatu. Na tunasema sisi kama wa Kenya tuko na adui nne. Adui ngapi? Moja ni ugonjwa. Pili ni ujinga. Tatu ni ufuka umaskini. Alafu nne ni ufisadi. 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 Sasa tunasema ufisadi inahujumu mali ya umma. Inanyang'anya wananchi haki yao. Mali ya wananchi wanaweka kwa mfuko yao wao wenyewe. Kwa masilahi yao. Si unajua hawa watu? Sahili yeye anaingia yeye ni membamba kama sindano. Lakini baada ya mwaka moja mbili amefura kama kupe. Ile ambayo amezafyonza damu ya ng'ombe, sio? Unajua hawa? Hawa watu tunasema sisi tunataka waweke hao kando. Tukimaliza mambo ya ufisadi, Kenya inaweza kuendelea mbele. Manake itakuwa na mali ya kutosha kuendelea mbele. Nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Nyinyi mnatoa. Kila siku upende usipende. Mama akiingia katika duka hii akinunua pale chumvi ametoa ushuru. Akinunua sukari ametoa ushuru. Akinunua unga ametoa ushuru. Sasa hata hiyo sasa kwa unga hiyo sasa ushuru kubwa kabisa. Akinunua pale soda ukikunywa ile soda Coca-Cola amelipa ushuru kubwa sana. Kivuta sigara ndani yake. Kikunya ile wani for the road ile. Iyo sasa ni mama yake. Hello. Iyo ni ushuru serikali inakota kwenu upende usi. Lakini iyo ushuru anatoka kwako ili akufanye wewe nini? Ili wewe akujenge wewe barabara mzuri. Sawa sawa. Ili alete uwe na maji. Ili uwe na stima. Ili upate matibabu kama wewe ni mgonjwa. Ajenge hospitali pale na dawa hiyo ndani yake na nasi na daktari, sio? Ili shule zijengwe, watoto wasome sawa sawa na walimu walipe mshahara, sio? Haya ndio sisi tunasema ufisadi inazuia serikali kupatoa huduma kama hayo. Sawa sawa. Sawa sawa. Ingine tumesema wao ofisadi wafanywe nini? Wafanywe nini? Wafanywe nini? Wafanywe nini? Hapana waleke jela, waweke ndani. Hello. Sisi kama Azimio la Umoja tumesema tunataka kuungana na Wakenya ili tumweze kupigana na hayo maadui manne ili Kenya inuke. Sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Tumeangalia, tumetafakari na tumechora njia ya kumalizana na hayo maadui manne. Sawa. Kwa upande ya ujinga tumesema kuanzia mwaka ujao
watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary secondary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Sawa? Eh? Na hiyo sio mzaha, ni ahadi. Sawa sawa? Sawa sawa? Na ukimaliza masomo yao vizuri kulingana pale wamemaliza watapata ajira sawa sawa. Kazi mzuri pale anaweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yake ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro? Mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Wangapi mmekataa wilbaro nione kwa mkono? Halo? Mwambie ile jamaa hiyo wilbaro apeleke Sugoi. Sawa sawa? Baraka yeye aliwaambia watoto wetu atawapatia hao laptop, sio? So watoto ambao wamepatia laptop wanakuwa digitali, sio? Sasa zalia maliza shule unampata hiyo wilbaro? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Eh? Sisi ni ujinga? Sisi ni ujinga? Alafu sasa tunasema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe tunaanza hazina mpya pale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa kuanzisha biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa? Ili biashara yao inawiri ndio wao wataanza kulipa kitu. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Tunataka vijana wetu waanze kupata mali yao wenyewe. Hata wale watu wa jua kali tutawasaidia. Jua kali tutawapatia hao ile kitu inaitwa recognition of prior learning. Yaani wewe labda ukupata certificate ya shule, sio? Na tayari wewe umesoma kazi yako unajua kufanya. Mwingine anajua kuchoma vyuma, yeye ni welder. Mwingine ni mechanic. Mwingine ni electrician. Mwingine ni plumber. Mwingine ni carpenter. Mwingine anajua kuweka hizo vigae katika paa ya nyumba, sio? Sivyo? Sasa wewe unapewa shahada ya jitihada. Certificate of competency. Na hiyo certificate ukiwa naye unaweza kupata kandarasi ya serikali moja kwa moja. Sawa sawa? Eh? Hata vijana wa boda boda watapata msaada kutoka kwa serikali. Utaweza kupata pesa gharama ya chini, bei yake ni chini. Sawa sawa? Ili badala wewe kuendesha pikipiki ya mtu mwingine unakuwa na pikipiki yako wewe mwenyewe. Alafu utaweka shule pale ambao wanafundishwa kuendesha ili kuwe na usalama. Mambo ya usalama wawe wajue vizuri, wasiwe wanaendesha na kupata ajali wanaumia, sio? Sawa sawa? Hiyo sisi tutafanya. Tena wakulima tutawasaidia. Wakulima wa majani chai, wakulima ya kahawa, wakulima ya pareto, wakulima wa avocado, wakulima wa viazi, wakulima wa ndizi, ya yote tutawasaidia. Sawa sawa? Kwa upande ya vifaa vya kilimo na pili vile vile kwenye upande ya mbegu, upande ya mbolea na upande ya soko. Sawa? Tunajua wakati huu gharama ya maisha iko juu sana. Bei ya unga iko juu. Bei ya sukari iko juu. Bei ya mafuta iko juu. Gharama ya maisha iko juu, sio? Ndani ya siku 100 sisi kushika hatamu mimi na mama tutarudisha gharama ya maisha chini. Bei ya unga itarudi chini. Bei ya unga itarudi chini. Sawa sawa? Eh? Sawa sawa? Sasa sisi tumetaka kubadilisha maisha ya Wakenya ili Wakenya wapate afueni na Kenya iendelee mbele. Tutajenga viwanda ya kuleta value addition kwa vifaa ili matoko mashamba ya watu
na madini ambayo yanatoka chini ya ardhi huko. Sawa sawa? Ili Kenya itoke katika hali ya ufukara iende katika hali ya utajiri. Wakati huu Kenya inaongoza, tuko upande ya ufisadi. Katika ile ligi ya ufisadi, Kenya iko katika Super League. Katika nchi ya ulimwengu hii, Kenya inacheza katika Super League kwa ufisadi. Eh? Sawa sawa? Lakini kwa upande ya maendeleo, Kenya iko namba 100 na kitu. Kenya inacheza katika third division. Nataka Kenya iwe katika Super League upande ya maendeleo. Na itoke katika ile ni Super League ya upande ya ufisadi. Sawa sawa? Mnataka namna hiyo? Mnakubaliana na mimi? Kama mnakubaliana na mimi nione mkono. Ndio. Kwa upande ya ugonjwa tunaleta Baba Care. Baba Care kama Baba Care. Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi. Na ndani yake iko vifaa vya kutibu watu, iko dawa, kuna manases na kuna madaktari. Tumeelewana vizuri? Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama na wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia. Ili kama wako wagonjwa, wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mambo ya kwenda kwa private hiyo, itakuwa hakuna haja. Manake katika hospitali ya serikali, utaweza kupata huduma sawa sawa. Sawa? Sawa sawa? Alafu vile vile, tumesema ya kwamba tutaona kama watu kupande ile ya miundo msingi, pande ya barabara pale. Najua eneo hii, manake mimi nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi katika taifa hii. Najua eneo zingine ambao mabarabara ni mbaya sana, matope, mvua ikinyesha haipitiki, sivyo? Cheta hapa iko zitakuwa nywe kutengeneza vizuri, zapigwa lami, nyoka nyeusi, nywe. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Ngapi mnataka namna hiyo, nione kwa mkono. Na mpango ya maji vile vile namna hiyo, ili watu wetu wanapata afueni kwa kimaisha. Sasa vile vile tunajua kuna jamii zingine ambayo ni maskini. Maskini kabisa, hata kuna mtu mmoja pale ambaye ana mapato. Lakini watoto wanalala na njaa, kuna chakula, sio? Ama hapa hakuna hapa Kirinyaga? Si wako? Tunaleta mpango unaoitwa Social Protection Program kusaidia jamii kama haya. Kila mwezi utapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Muunga mkono? Eh? Sawa sawa. Alafu kuna wale wa mama wengine ambayo wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Siwako wata hapa? Eh? Mwingine bwana yake alifariki, akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane, sio? Mwingine walioana lakini maisha kawa mbaya na bwana yake wakawachana, sio? Talaka yako na watoto, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, ati mimi nakupenda sana, nitakuoa darling, tuendelee kufanya kazi. wakafanya kazi, mtoto imetoka, kijana imetoroka. Unajua hawa? Eh? Hawa mama wanapata shida mingi sana. Watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande wa elimu, sio?
watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Eh? Wale jamaa anasema tu baba anadanganya watu, hakuna pesa nini. Naambia pana, hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Na pilipili Raila ya kuwashia ni. Wachana naye, sio? Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka mitano. Sio? Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa sawa. Najua pale hawa jamaa wanapenya naye na kuingia kwa hazina yenu na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote zote. Mama ndiye kwanza tukusaidie na mama huyu. Na tutapata pesa ya kutosha ya kumudu mpango hii. Sawa sawa. Sasa mimi nataka kuona kama nyinyi mko tayari kutembea na sisi. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari kutembea na mama na baba? Hello? Hello? Mama huyu nimpatie kazi ya kupigana na mambo ya ufisadi. Eh? Kulinga mambo ya sheria na kikatiba. Sasa anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Sio ni hapa kwenu hapa. Mimi najua yeye anaweza. Mimi ninasema anaweza, sio? Ngapi nasema mama Martha Wangari Karua anaweza, nione mkono yenu tena. Hello? Kwa hivyo sisi tunatumia nyinyi, tunataka tarehe 9 mwezi ujao. Sasa imebaki siku 32 peke yake. Sio? Kwa sababu nasema kumepambauka. Sawa sawa. Nataka nyinyi mrauke alfajiri kabisa kwenda kupiga kura. Nataka vijana waongoze. Siku hii hakuna ya kulala. Sawa vijana? Sasa vijana, na kwenda pale saili wazee wakija mnawasaidia kwenda kupiga na kina mama. Sawa sawa. Lakini nyinyi mnabaki pale pale. Mpaka saili wanafunga, wanafungua masanduku, wanahesabu mpaka itangaze kama nyinyi mko hapo. Sawa sawa. Mko tayari kufanya hilo? Wangapi wako tayari nione mkono hapa? Wangapi wanaunga mkono azimio la umoja? Nikisema azimio mnasema inawezekana. Azimio! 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 Sasa waje wengine waongee. Wacha Juneti kwa hapa. Bado ongea. Nataka hata kuwauliza the locals, mukubali tusiongee zote sababu tunangojewa Kirinyaga na tunangojewa kule. Mukikubali kuwa disciplined, kila mtu ajitaje bila maongeo ndivyo tuweze kuendelea. Alafu sasa wageni, goja, tulia, wageni wataongea kidogo. Okay, tuanze na babu. Kabla, hallo, babu atawasalimia.